Waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Umeme Tech, leo tutajifunza jinsi ya kupata leseni ya Ewura, leseni ya ufundi umeme wa Ewura. Hizo wewe ni engineer unataka leseni, au ni technician kwa level ya diploma, au ni fundi wa ngazi ya VETA hizo level 1, level 2, short course, vyovyote vile. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kupata hizi leseni za Ewura. Na gharama zake ni nafuu. Sababu fomu ni shilingi 10,000 na leseni zile hazizidi 100,000, nakuta zingine 60,000, 80,000, 90, kulingana na daraja la kwako wewe. Video hii imeandaliwa mwaka 2022. Karibu. Hatua ya kwanza kabisa, ingia search engine yoyote ile, aidha ni browser yoyote ile, yani Google yoyote. Andika neno Lois, LOIS, Ewura. Itafunga. Link ya kwanza kabisa itakao kuja ni hapa ya kwanza kabisa. Itaandikwa kabisa neno Lois. Kwa hiyo ukifika hapo wewe ifungue. Kwa sababu hujafungua bado, utakuja kwenye upande wa register. Kuna fomu itafunguka, utaiona. Sasa fomu yenyewe ina vitu mbalimbali. Kwa hiyo itabidi ujaze kimoja kimoja hapo. Nimeeleza kawaida, una majina yako, nani kamili, PO box yako, nyumba namba unakaa, mtaa, nini, mkoa, wilaya, ndo district, ward hizi, kata yako, mambo na namba ya simu, email namba yako, password yako unataka utumie hapa, na ukonfirm hiyo password, na website ambayo kama unayo. Na pia ukishamaliza hapa, kuna hii kuthibitisha kwamba wewe ni robot au sio robot. Kwa hiyo utatoa picha tofauti tofauti, utathibitisha. Ukishamaliza hapo, ukishajaza kila kitu hapa, kwa sababu ni maelezo tu ya kawaida haya. Maelezo tu ya kawaida haya, basi utajaza tu kwa kuokoa muda. Ukishamaliza kwa kujaza na ushathibitisha kwamba wewe sio robot, utatoa picha kadhaa hapa, utazigusa na ukishakamilisha vigezo, utakuja na nani hapa kwenye neno register. Ukishabonyeza hapa, moja kwa moja kule kwenye email yako utatumiwa ujumbe ambao utakuwa na email yako na itakuwa na password yako. Kwa hiyo moja kwa moja utakuja sasa hatua ya pili inayofuata ya kulogin katika akaunti yako. Hatua ya pili inayofuata ni kulogin. Sasa hapa ndo utaandika jina lako na password yako. Kisha ikifunguka utaendelea mbele. Hapo sasa ndo inafunguka sasa. Kisha login sasa. Sasa kisha login utakutana na ukurasa huu wa kwanza. Umeandikwa home kwa upande wa juu kulia, upande wa kushoto kwa juu umeandikwa dashboard. Alafu inafuatia tena katikati yake kwa neno dashboard kuna orodha, neno apply, kuna mambo update profile na chini yao kuna application number. Wewe kwa sababu ndio unafungua sasa, unakuja kubonyeza ile neno apply. Pap. Alibonyeza neno apply. Kwa sababu ni leseni, utabonyeza neno, itakuja orodha hapo, utabonyeza neno la kwanza ile leseni. Kwa sababu wewe unataka leseni ya umeme, ikishafunga ile neno la kwanza kabisa ile leseni, utakuja neno electricity kwamba ni umeme. Kama ni sio mafuta, maji, sio, nataka leseni hizo, utaenda nazo kwenye leseni za maji za nini. Lakini sisi hapa tumefocus kwenye leseni za umeme. Yaani kwa kandarasi wa umeme.
na leseni hizi huwa inakuwa ni baada ya miaka mitatu. Sasa hapa ishafunguka, utajaza sasa taarifa za awali kwamba je, ni leseni za zamani. Sasa kwa upande huu hapa nimeandika tu aina ya leseni ambayo una apply, kwamba aina yetu ni ile electrical installation, na kwamba wewe ni leseni mpya. Unaandika tu hapo, unajaza chapu tu. Hapa kuna menu, kwa hiyo aina yetu ni electrical installation. Utajaza hapa kwenye hii aina za leseni. Chumba cha kwanza utaandika electrical installation kwa sababu nani. Chumba cha pili hiki utajaza hiyo qualification yako, kwa sababu ni mara yako ya kwanza utajaza kwenye new. Kama ni mara yako ya pili, kwa pembeni hapa kwenye hivi vijadwali kuna vimshale vinavyoonyesha alama ya kwenda chini. Ukibonyeza hivi kuna orodha zipo hapo ya maelezo mbalimbali, ila kwa mimi unaangalia na nini na ina leseni unataka kuomba na nyinginezo. Kama ni leseni A na kama classification leseni A ina maana ile kwa engineer, leseni B ina maana wale ma technician wa diploma, leseni C ina maana hapo level 3, leseni D ina maana level 2, leseni W ina maana ile kwa inakuwa kwa level 1 na wale short course. Na pia leseni hizi zinatokana pia na uzoefu wa mtu tofauti. Iza uzoefu wa miaka mitatu, na maana anaweza upgrade kwenda leseni nyingine. Kisha shamaliza hapo, ina maana tuna submit. Hapa itafunguka ukurasa mwingine wa kujaza taarifa zako sasa za kiujumla, vyeti vyako nini, itakuja ukurasa mwingine utajaza. Ukishamaliza, ukikliki baada ya siku moja utatumia tena email. Kwenye email yako control namba yako ya kulipia benki. Utaenda utalipia benki fomu ile, kwa sababu watakuwa hapa wamekupa fomu. Ukishalipia ile fomu unakuwa tayari unaisubmit ile fomu yako. Ukisha-submit hapo unatulia tena hapo. Baada ya mwezi au baada ya siku kadhaa watakupigia simu au watakutumia kwenye email yako kwamba leseni yako imekamilika, uende ukachukue leseni yako. Kwa mimi naona niishi hapo nisifungue, kwa sababu taarifa za mtu ni siri ya mtu mwenyewe.